nataka ni mchipu kiongozi naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Your Excellency, nimeangalia kwa muda wa wiki mbili. Nazi hata wiki mbili kwa wiki. Tangia rais wa Jamhuri ya Kenya alipo enda nje za kigeni. Na hiyo hiyo haikuwa mara yako ya kwanza. Wakati rais anapotoka, wewe naendelea kuchochea wa Kenya. Wewe naendelea kuchochea community yako. Your Excellency, you are being elected as a running mate of the President William Samoei Ruto, so that you can assist him kwa mambo ya ujenzi wa taifa. Sasa ikifika kiwango ambacho unaenda katika mrengo kusimama na kuongea kana kwamba wewe ni spokesman ya community yako, Wakenya wale ambao walipikia Ruto kura na wewe ambao ulikuwa debut, ambaye wewe sasa ni debut wake, walikuwa na maono kwamba wewe pamoja na rais mutashikana mkono kutatua shida ya Wakenya. Haikukua wewe kuwa elected ndio uende kugawanya watu useme kwamba kwa sababu sisi kama milima tulipatia William Samoei Ruto kura milioni 4 lazima atusikize. William Ruto akikaa tu aweke akili yote kwa milima, Kenya hii itakaa namna gani? Ruto hakukua mchinga kuchakua wewe kama debut wake. Alikuchakua ndio msaidiane kuunganisha wa Kenya na kuangalia kwamba ile shida ambayo inakabili wa Kenya imeweza kutatuliwa. Kwa hivyo nataka niombe kwa heshima naibu wa rais, wewe umejitunisha sana na umetunisha uwatiba wa naibu wa rais. Kwa nini wewe unashikanga mkutano? Kwa nini wewe ushike mkutano wakati rais hako? Na ukishika mkutano unasimama juu ya gari na wachumba wako wanachokoza rais. Eh? Kina wa mchomba wanachokoza rais. Esika na kwamba rais ni mtoto mdogo ambaye hakuchaguliwa na wananchi wa Kenya. Alafu wengine wasema, "Oh, unajua tulichagua sisi kama milima tumechagua rais na 4000 votes, 4 million votes." Eh? Ati sehemu yote ambaye community yenu ambao wanaishi kila mahali tumejumlisha yote kura. Kama community wanaishi Baringo hii, hao ndio community ya Baringo. Kama kuna community yako wanaishi kata Western, hiyo ndio community ya that community ambayo wanaishi wote katika Western. Sasa tukienda kwa mrengo ya kusema mtu yote ambaye anatoka milima ambaye anaishi Western, anaishi Mombasa, anaishi Kisumu, wakati wa kupiga kura lazima ichumuishe yote isemekane hii ni watu ya milima. Kwani hao watu ambao wameishi huko sio wakaaji wa huko? So hiyo ndio kitu ambayo nasema tusiweke, tusianze kuleta mambo ya ukapila kwa sababu ya ubinafsi ya mtu mmoja. I want to tell the Deputy President, Your Excellency, kama unaona uwezi kujimudu, kama uwezi kujimudu ama kujimudu kwa hii uongozi ya William Samoei Ruto, it is good. Ni kitu rasabi kwako wewe mwenyewe, you resign, enda kaa ukae kama spokesman ya community.